The intention for today's Mass, Mama Jacinda na familia yake anamshukuru Mungu kwa uhai, na Mama Jacinda anamshukuru Mungu kwa uponyaji wa kimwili. Anaombea roho ya mtoto wao Martin ipumzike kwa amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe ndani yote. Iwe pia nawe. Tumsifu Yesu Kristo. Amen. In today's Gospel, Jesus is telling us that we should be united together, and God the Father is praying for us that we may be together, and God may send the graces upon us to strengthen us to live in this world with the grace of God and to proceed in our life and to proclaim the word of God. So let us pray that the Spirit of God is with us, and we may continue to receive His grace, and we may be united together, and we may live a good and happy life. Ndugu zangu, tuzete dhambi zetu tupate kuziweka tayari kutoa sadaka takatifu. Na kungamia Mungu Mwenyezi. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Amen. Today, the church remembers Saint Agostino wa Canterbury askofu. Tuombe. Ee Mungu uliwafikishia Waingereza nuru ya Injili kwa mahubiri yake Mtakatifu Agostino wa Canterbury. Tunakuomba uifanye kazi yake izidi kusitawi katika kanisa lako. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele. Amen. First reading. A reading from the Acts of the Apostles. In those days,
Paul said to the elders of the church of Ephesus, "Take heed to yourselves and to all the flock, in which the Holy Spirit has made you guardians, to feed the church of the Lord, which he obtained with his own blood. I know that after my departure, fiends, wolves will come in among you, not sparing the flock, and from among your own selves we arise men speaking perverse things, to draw away the disciples after them. Therefore, be alert, remembering that for 3 years I did not cease night or day to admonish everyone with tears. And now I commend you to God and to the word of his grace, which is able to build you up and to give you an inheritance among all those who are sanctified. I coveted no one's silver or gold or apparel. You yourselves know that these hands ministered to my necessities and to those who were with me. In all things I have shown you that by so toiling one must help the weak, remembering the words of the Lord Jesus, how he said, "It is more blessed to give than to receive." And when he had spoken thus, he knelt down and prayed with them all. And they all wept and embraced Paul and kissed him, sorrowing most of all because of the word he had spoken, that they should see his face no more. And they brought him to the ship. The word of the Lord. You kingdoms of the earth sing to God. Your kingdom of the earth sing to God. Shout forth your might, O God, which you have shown for us. From your temple, in Jerusalem, kings will come to you, bring their tribute. You kingdoms of the earth, sing to God. You kingdoms of the earth, sing to God. Praise the Lord, who reigns on heavens and ancient heavens. Behold the eternals, his voice, his mighty voice. Come, acknowledge the power of God. You kingdoms of the earth, sing to God. His glory is on Israel. His mighty is in the skies. Blessed be God. Your kingdom of the earth Sing to God. Yes, acclamation. Your word, O Lord, is truth. Sanctify us in the truth. The Lord be with you. with your spirit. A reading from the Holy Gospel according to John. At that time, Jesus lifted up his eyes to heaven and prayed, saying, Holy Father, keep them in your name, which you have given me, that they may be one, even as we are one. While I was with them,
I kept them in your name which you have given me. I have guarded them, and none of them is lost, but the son of perdition, that the scripture might be fulfilled. But now I am coming to you, and these things I speak in the world, that they may have my joy fulfillment in themselves. I have given them your word, and the world has hated them because they are not of the world, even as I am not of the world. I do not pray that you should take them out of the world, but that you should keep them from the evil one. They are not of the world, even as I am not of the world. Sanctify them in your truth. Your word is truth. As you sent me into the world, so I have sent them into the world. And for this sake I consecrate myself, that they also may be consecrated in truth. The Gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. The Gospel, Jesus is asking us to pray. And He's also praying for us. So Jesus is praying for us. And He's also asking us to pray. And one of the sentences goes like this: you should keep them from the evil ones. Yesterday night and today morning also I was going through a news. I have not spoken for a long time, I have not preached for a long time about Corona, but today I decided to speak. The news is this: it happened in April 21st in America, the state of Pennsylvania. Just if you put in the net protest in Pennsylvania, you will get the news. Just I come across yesterday night. The meaning is like this: the people are telling that the Corona lockdown it is made, it is not a natural one, it is an artificial one, and even the Corona itself is not the disease. The people or the rulers, they have made it such a way that they want to bring something into the world. Maybe by this taking injection for the Corona, they may give something else for us, and they may keep something for us in the body. They may control the population. So many things the people have told. And they protested. And it came in the internet April 21st. That means almost 1 month, more than 1 month before. And I don't know how many channels have telecasted this one around the world. So this Corona and the Corona lockdown, it is now another way of to think in a different way. It is a different problem. Sometimes, as they tell, it may not be the real one. So the conspiracy theory goes like this: it is not a disease, ordinary flu, but whole world they decided to lock down because they want to get something out of it. That is the theory goes, but we don't know how it is. And I was also observing around the world, and I appreciate personally
Our Tanzanian President, John Magufuli, he has never locked down. And he told that it is like ordinary flu. He is not a scientist, but he told it is ordinary flu. You take maybe some home remedies, you will be all right. Personally, my appreciation goes to him. I like him. So as Jesus is telling today, Jesus is praying for us, and he is also asking us to pray. And as he prays, that we have to, Lord, keep them from the evil one. So my dear brothers and sisters in Jesus Christ, today we have to pray so that the good things may come into the world. The prayer has a very strong effect in our life. It has changed millions of people, and our prayer also can change the world today. So pray that always the good things may come into the world. Enough. We no need to make big prayers, and we no need to tell all the things, whatever is going on now. Just we continue to pray that the good things may come into the world. So I also pray, and I also bless you all. God bless you all. The good things are coming into the world. Tuts Christus. Salundugi ni sadaka yangu na yenu, ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. Wanapokea sadaka kutoka kwako kwa sifa na utukufu kwa jina lako. Pia kwa manufaa ya sisi na manufaa ya Ye Bwana, tunakuomba upoke sadaka hii iliyowekwa kwa amri yako. Utie ndani yetu neema ya ukombozi wako kwa njia ya mafumbo haya inaadhimisha kwa mujibu wa utumishi wetu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki tukushukuru daima na popote, Bwana Baba mema, Mungu mwenyezi wa milele. Kwa maana Bwana Yesu mfalme mtukufu ameshinda dhambi na mauti, amepa juu mbinguni malaika akimstaajabia, amekuwa msuluhishi kati ya Mungu na wanadamu, hakimu wa ulimwengu na Bwana mwenye enzi. Amepa sio kwa nia ya kutuacha sisi wanyonge, bali tukae tukiamini kwamba sisi tulio viungo vyake ametutangulia huko aliko yeye aliye kichwa chetu na shina letu. Na kwa sababu hiyo watu wote wanatukuza siku ya Pasaka kwa furaha kubwa popote duniani, na malaika wote wa mbinguni wanaimba wimbo wa kutukuza wakisema bila mwisho. Bwana kweli mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakusihi usitakase kwa nguvu ya Roho wako dhabihu hizi, ili ziwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipojitoa kwa hiari yake ateswe, alitoa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle wote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu.
Vivyo hivyo baada ya kula, akatoa kikombe, akashukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe wote, hiki ni kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, litakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Hili ni fumbo la imani. Kwa hiyo, Bwana, tunapokumbuka kufa na kufufuka kwake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetujalia kusimama mbele yako na kukutumikia. Tunaomba kwa unyenyekevu Roho Mtakatifu atufanye kwa damu moja, sisi tunashiriki mwili na damu ya Kristo. Bwana, ulikumbuke kanisa lako popote duniani, tukamilishe katika upendo. Sisi pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francis na askofu wetu Martin na watumishi wako wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko. Wakumbuke na marehemu wote, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba uturumie sisi sote, ili tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, mitume wetu wenye heri na watakatifu wote ulikupendeza tangu kale, na kuomba hayo kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima na utukufu wote daima na milele. Na sasa tusali kwa imani ile sala aliyotufundisha Bwana wetu. Baba yetu Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, utuguse daima na dhambi kwa huruma yako, tusibadilike na jambo lolote, tungoje kwa matumaini kurudi kwake mkombozi wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mtume wako, na waacheni amani, na wapeni amani yako.
usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako, ulijali amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako. Bwana Yesu nakutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Tutakiane amani. Huyu ndiye mwana-kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za dunia. Heri alialika kwenye karamu ya Bwana.
and send them the Holy Spirit, that he may continue to teach them the mysteries of your church. We pray that the same Holy Spirit may enlighten our minds to also see the beauty of your church and come to embrace her teachings. Lord, you instituted the sacraments to heal all aspects of our lives in your church. Help us to understand that the sacraments are those outward signs of inward grace instituted by you, through which we receive graces in our souls. Through baptism, may we come to know that you wash away our original sin. Through the Eucharist, that we receive your body and blood. Through confirmation, that we become true soldiers of your church. Through penance, that you reconcile us to yourself. Through anointing of the sick, that you heal our bodily infirmities and strengthen our souls. Through holy orders, that you choose from amongst us those to serve at your altar. And through matrimony, that you bless our marital unions and sanctify our homes. Help us to remember that we are always in communion with the angels, the saints, our Blessed Mother, and all our departed brothers and sisters. Lord, may these teachings of your church and our reception of the sacraments increase our faith in you, bring healing to our souls, multiply our number, bring peace and unity to our community. Give us the zeal for our parish activities, strengthen our communal results, give us the strength to serve one another, and make us to always say, I am proud to be a Catholic, and truly I love my faith. Through Christ our Lord. Holy Family, pray for us. Holy Family, pray for us. Holy Family, pray for us. Tuombe. Ye Bwana, kila tunapopokea sakramenti hii takatifu, tuongezewe daima neema yako. Sakramenti hii itutakase na kutufanya tuweze kupokea siku zote kazi hili kubwa. Naomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bless Cristo. As Jesus is asking us, I also ask all of you to continue to pray that the good things may come in the world and in our life. God bless you all. Lux Jesu Cristo. Bwana awe nami. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
nendeni na amani. Tunashukuru.